Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunatuma salama, salamu za amani na za rehma kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtume wa mwisho katika silsila ama katika ile msururu ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Mtume huyu amekuja akatufundisha mambo mengi, na miongoni mwa mambo aliyotufundisha, ametufundisha kujua Mungu wa kweli, Mungu ambaye kwamba ni muumba aliyeumba sisi sote. And in that sense kuna haja ya sisi kumtambua Mola huyo. Sasa mada ambayo tunaizungumzia leo, kama nilivyosema, ni kwamba imani yako ni thabiti kiasi gani. How strong is your foundation? The foundation that you are holding, we as Muslims, we are holding a foundation, and our foundation is based on the Quran. It is embedded in the Quran. Our foundation clearly demarcates the rights of Allah subhanahu wa ta'ala, the rights of the prophets, the rights of the saints, and the rights of each other amongst us. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu tayari unajua haki za Mwenyezi Mungu ni zipi, haki za mitume ni zipi, haki za mwenzio, mwanadamu mwenzio ni zipi, whether awe Muislamu ama awe mtu asiyekuwa Muislamu. Haya yote yako katika vitabu vyetu. Lakini cha muhimu ambayo kwamba ningependa kuizungumzia leo, uzito wa imani yetu kama Waislamu. Kisha yule mgeni wetu atakayekuwa anakuja, Dr. Gershon Odare, ambaye pia atakuwa anatuletea imani ya kwake ni thabiti kiasi gani, tutaangalia, tutayahoji haya mambo. Waislamu na dini ya Uislamu imesimama katika msingi ambayo concept yake inaitwa tauhid. Tauhid ni kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na mtu yote. Msingi wetu kama Waislamu inaingia hapo. Now we need to interrogate and find out how strong our foundation is. As Muslims, we can say from the onset that our foundation is very strong, and you cannot dare challenge our foundation. The foundation of our faith as the Muslims is damn strong. And we invite every other person who'd want to challenge it, who'd want to throw questions, who'd want to try it out, that you are most welcome. You shoot any question that you may want, so that you find the fact where the fact lies. And the fact is, Islam is the only authentic religion in the face of the earth that may deliver you when your time for returning to your maker comes. And in that case, we propose Islam to each and everyone in this ground. Mtu yoyote ambaye yuko hapa, ambaye anatusikiza hapa, tunakupatia alternative ya Uislamu, ya kwamba pokea Uislamu iwe ni dini yako, pokea Uislamu iwe ni mwongozo wa maisha yako. Tunapoanza tutasoma ayat, tutasoma baadhi ya verses, and these verses are very simple. Every other person has heard these verses, lakini uziko na maana kubwa, na hapo ndio chimbuko letu, chimbuko ya imani yetu kama Waislamu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, katika sura ya 112 inaitwa Suratul Ikhlas, sura ya Ikhlas, the chapter of sincerity. And if we want to succeed in the face of the earth, we need to be sincere with Allah subhanahu wa ta'ala, we need to be sincere with God.
We need to be sincere with the message that he sent down. We need to be sincere with the books. We need to be sincere with ourselves. Now, coming from the chapter of sincerity, chapter number 112 in the Quran. Inasemaje baba? Qurani kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Naam. Na nimeongeza kwa leo mshauri Mwenyezi Mungu. Naam. Wahindi wanaipatia wanasema kaziban arabihi kitab kartete. Hiyo ni lugha gani? Mjini. Bismillahirrahmanirrahim. Sema. Sema. Yeye Mwenyezi Mungu. Naam. Ni mmoja tu? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote. Naam. Kwa kumwabudu. Naam. Na kumwomba. Naam. Na kumtegemea. Naam. Hakuzaa. Naam. Wala hakuzaliwa. Taib. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Shukran. Kama Waislamu, msingi wa imani yetu inatokana na aya hizi nne ambazo tumezisoma kutoka sura 112 katika msururo ama mpangilio ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sema, say, proclaim, announce to every listening ear that he is only the one and the only God. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. The concept of godship imekuwa distorted in major religions. Major religions. Hii midini mikubwa mikubwa hii wamepotoa wengi katika, yani nyingi katika dini hizi zimepotoa hii godship, uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema waungu wako watatu kama ndugu zetu wa Kristo watakuja kutuelezea. Wahindi pia wamesema iko hivi na hivi. Wayahudi pia wako na dai yao, na Waislamu ndio wako na dai ambayo imekuwa ni thabiti kamili ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wala hana mshirika, hana mwenzie. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahiki kusudiwa na haja za viumbe. When you are in need of anything in your life, in school, in your house, everywhere, barabarani, wherever you are, if you need anything, you need to call upon the Almighty God. Hebu muombe Mwenyezi Mungu Subhana na atakupatia. Lakini kuna wengine wakiwa na shida wanatafuta msaada kwa waganga na wachawi na wale wakorofu wengine, wanaamwaga mwaga ramli na ile mambo mengine. Wamejaa hapa Ukambani hapa na kule kwetu pia wako wachawi tu wa kawaida. They cannot help with anything, but the only entity that can help with something is Allah Subhanahu wa Ta'ala. You may call him the Almighty God, you may call him Ruth Nyasaye, you may call him Mwenyezi Mungu, that is upon you. But we mean the ultimate and the sovereign power that created all that was created, that is Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allahu Samad, yeye ndiye aombwe haja zote za viumbe, yeye ndiye anaweza kukidhi. President hawezi kukidhi haja zenu. Wabunge wenu hawezi kukidhi haja zenu. Ndio maana wanakuja after every 5 years, they come, they mess your reasoning, they go, they earn money, they come back again, they deceive you, they go back again, and the practice continues. Lakini kama tunataka mwenye anaweza kukidhi haja zetu zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu huyo peke yake ndiye anafaa kuabudiwa peke yake bila kushirikishwa. Lam yalid wa lam yulad. Mwenyezi Mungu huyu hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu haiwezekani ya kwamba muumba wa kila kitu kilichoumbwa eti yeye tena kuja anze kuzaa, eti yeye tena anze kuja kutafuta watoto, adopt watoto, kwamba huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu, huyo sio mtoto wangu, itakuwaje? Because bila shaka kila mwenye kuzaa bila shaka atapenda mtoto wake. Na ikiwa Mungu akona mtoto mmoja ama wawili ama watatu, then hao ndio atawapenda hao wengine, huenda asiwapatie mapenzi kama hao wengine. Itakuwa sasa Mungu amekuwa sio muadilifu. Na Mwenyezi Mungu mmoja katika sifa zake ni muadilifu. Kama Waislamu, we submit
tunatangaza tena kwa kinywa mpana ya kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa imani yetu kama Waislamu. And last verse inasema ya kwamba walam yakul lahu kufuwan ahad, na Mwenyezi Mungu huyo hafanani na chochote. He has never been like anything on earth or in the heavens or under the sea. Hajafanana na chochote. But you know what we wonder? Ya kwamba there are some versions of the Bible ambao unaweza chukua na ukakuta kuna michoro michoro ndani, na ikachoro kwamba Mungu ameketi katika armchair, katika kiti, na ameweka mikono yake hivi na anapumzika kule katika anga kule. I wonder where you saw God and took his picture. I wonder where you get this impression na ukachora kitu kama Mungu. What gives you an impression ya kwamba Mungu ni mzee mzee hivi? What gives you that impression? Haya yote ni batil, na ndio maana Waislamu they don't accept any kind of michoro michoro ama picha. You come to our mosque, you don't see any photo of anything. Hautaona picha ya mnyama, hautaona picha ya ndege, hautaona picha mwanadamu, wala hautaona picha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hautaona picha ya Mungu. Manake hatujawahi kumuona. Nyinyi mlimuona wapi jamani mkampiga picha? Hii ni imani ambayo sio thabiti, ni imani batil na sio vizuri. Uislamu imejengwa katika nguzo tano. Hii ni imani yetu kama Waislamu, and we are trying to justify how strong our faith is, how strong our foundation is, and it is damn strong. It is built upon five pillars. Nguzo tano ambazo kwamba Uislamu imesimama juu yake. Nazo ni nini? Kwanza, mtu lazima ashuhudie. Lazima akiri yeye mwenyewe kwa mdomo wake na aseme kwa ulimi na kwa moyo vile vile ya kwamba hapana Mungu mwingine ambaye atamwabudu katika maisha yake yote isipokuwa Mungu mmoja ambaye ni muumba, anaitwa Allah. Kisha nakiri ya kwamba kuna mtume amemtuma alete hii ujumbe, anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Yesu ama Isa bin Maryam, anaitwa Musa alaihi salam, anaitwa Ibrahim, anaitwa Yusuf, anaitwa mitume wote. Tunakubali kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni nguzo yetu ya kwanza ya imani yetu kama Waislamu. I may want to ask in an advance ya kwamba dini ambayo tutakuwa tunajadili nao leo, ambao kiongozi wake atakuja muda sio mrefu, anaitwa Dr. Gerson Odare. Dada yetu yule. Oh, our sister is here. You're most welcome. Kuna nafasi yako pale. Mpatieni nafasi. Dada yetu sitaki akae kwa bench bana. Apewe kiti bana. Naam. Dada yetu kaa pale. Now, ningependa kuuliza in advance ya kwamba dini ya Kikristo msingi wake ni gani? Imejengwa juu ya nini? What constitutes the foundation of Christianity? Hii ni swali ambayo nauliza na iwacha hapa mezani, nitataka majibu yake. Dini ya Ukristo, the religion of Christianity. You will have your time and you can sit down there, na tutahojiana na wewe. Wachana na jazba. Kama uko na maandiko unakaa hapa unanyoroshwa. Hakuna wasiwasi. Dini ya Kikristo tutataka tuelezwe imejengwa juu ya nini? Msingi wake ni nini? Msingi wa pili wa dini ya Kiislamu ni kwamba mtu baada ya kwamba ameconfess ya kwamba yeye sasa ni Muislamu, anakubali kumwabudu Mungu mmoja. Mtu huyu anatakikana kufanya ibada ya swala, kumwabudu Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku. I may want to know how many times are Christians praying or performing salah in their setup. They will tell us inshallah. Msingi wa tatu ni kwamba mtu anahitajika yeye, baada ya kwamba ametambua Mwenyezi Mungu kwamba ni Mungu wa kweli, baada ya kwamba ameamua kuanza kuswali swala tano kama alivyotuamrisha Mola wetu, basi lazima ahurumie wale waja Mwenyezi Mungu ambao huenda ni madhaifu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama,
Waoneni huruma waja wa Mungu ambao wako katika ardhi hii, watoto wadogo, wamama wazee, wamama kwa jumla, wazee wenyewe, watu ambao hawajiwezi, mayatima, mwajane, watu ambao maisha yao mazito. Waoneni huruma. Utaonea huruma vipi? Unawasaidia kukidhi mahitaji yao. Amefungiwa nyumba, unaenda unamlipia nyumba yake. Amekosa chakula nyumbani, unamnunulia chakula. School fees imeleta tabu, you help. Now a Muslim, the third pillar of Islam is to give charity, kutoa sadaka. Basi anatoa na saidia mambo kama haya. Na hapa katika kutoa sadaka, sisi kama Waislamu we have a different setup. Sisi hatutoi sadaka tunampelekea shekhe kule msikitini. Hadi tunampatia, kesho ananunua gari kubwa Prado, mara kesho kutu amenunua ile jet yao, siku hizi wako na jets. Siku hizi sijui amenunua nini. No. Sheikh pia anafanya kazi yake, anapata mshahara wake ama business yake. Sadaka zetu tukitoa sisi kama Waislamu, unaipeleka mahali panafaa kupelekwa. Unaenda unasaidia mtu ambaye anafaa kusaidiwa. Ukiona mtu amefungiwa nyumba, unaenda unamlipia. Amelemewa na school fees in the university, unaenda unalipa. Anahitaji chochote, unaenda unamsaidia. Lakini sio kumpelekea imamu ama sheikh. No, we don't do that. Then nguzo ya nne, baada ya kwamba sisi tumetoa sadaka na tumesaidia watu wanaofaa kusaidiwa, nguzo yetu ya nne ni kwamba lazima tufunge katika zile saumu ambazo kwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Nayo ni saumu ya mwezi wa Ramadhan, ni mwezi moja katika mwaka. Mwezi huo Muislamu anahitajika kufunga, kutokula kuanzia alfajiri mpaka jioni wakati jua linaingia. Akishafanya hivi, atakuwa ametekeleza nguzo ya nne katika nguzo ya Uislamu. If you don't fast as a Muslim, bila dharura yoyote, you are not a Muslim. What determines you to be a Muslim is embedded in these five pillars. Na the fifth pillar ni pillar ya kuenda pilgrimage, kuenda Hajj kule Saudi Arabia ama sehemu ya Maka, sehemu ambayo kwamba baba yetu Adam alayhi salam na mke wake Hawa walishukishwa walipotoka mbinguni. I know this is a theology that is not even there in Christianity, but we can always teach you. Na huyo ndugu yetu kama nataka kufundishwa, anakaa hapo. Unakaa hapo, unauliza swali zako zinakusumbua. Amekunywa pombe. Hey, hatari hiyo. Nao sisi kama Waislamu, nguzo zetu ni hizo tano, na ni nguzo muhimu sana, na tutaweza kuelezea zaidi juu ya hija, kwa sababu kabla mtume wetu kuja, kulikuwa watu kama hao wa Yahudi na nini, walikuwa naangalia Makka, walikuwa naangalia kule Jerusalem, wakiabudu wanafanya Jerusalem, wakitepeleka matoleo yao wanapeleka Jerusalem. Lakini Yesu alikuja akawatangazia kwamba this is not going to happen now, because nyinyi mess up everything, mmechafua matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii amana inaondolewa hapa kwenyu, inapelekwa kule katika nchi ambayo itazaa matunda yake. Na hiyo yote tutakuja kuyaangalia. Now this forms the basis of Islam. Nguzo tano thabiti ambayo kama utakuwa umefanya hata moja yao, basi hujakuwa Muislamu kamili. We may want to ask, we may want to interrogate Christianity as a faith. What are the foundations of Christianity? We would want that to come out very clear. Sisi kama Waislamu, nguzo yetu kubwa ni kwamba tunamwamini Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, wala hatumshirikishi na chochote, kwa sababu hakuna waungu wawili wala watatu. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura 21 Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Lau kama kungelikuwa na waungu zaidi ya mmoja kule mbinguni kama mnavodai, basi kungetokezea uharibifu mkubwa kule mbinguni. Na nyinyi nyote mlishuhudia wakati wa baba na yule mzee wetu Kibaki. Manake kulikuwa na mara prime minister, mara president, mara siji na mwingine katikati. Uongozi ilikuwa ni nzito sana, because somebody wants to be the most powerful, another one wants to be
the most powerful. Na huu wakati kati pia, he wants to be the most powerful. It cannot happen. There can only be one center of leadership, one center of administration. Na hapa katika mambo ya life, uungu, Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Ndiyo maana anathibitisha, anasema lau kana fihima, lau kama ingelikuwa ndani ya mbingu na hapa ardhini, kama kungelikuwa na waungu zaidi ya mmoja ambayo ni mimi Mwenyezi Mungu, lafasadata, kungetokezea uharibifu mkubwa sana. Manake Mungu huyu anataka ya kwake, na Mungu huyu kutoka kule Kisumu pia anataka ya kwake, ya kwamba leo dunia nzima wa viumbe vyangu wote leo wanakula omena tu, hakuna chakula ingine, omena tu. Na kuna wengine ambao hawaingiani na hiyo mena. How would that work? God angeonekana kwamba yeye ni dhalim, analazimisha watu na hii na hii, haingewezekana. Mungu lazima awe mmoja. Na ndio vile Waislamu wanavyosema, Allahu ahad. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna kuongezwa na yeye. Na amepiga vita sana hivi viungu vingine, hivi viungu vingine. Mwalimu, tusomee aya ya mwisho katika sura Al-Maida. Aya yake ni 72 ama 73. Bismillahirrahmanirrahim. Tayyib. Jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema mwenye kurehemu. Naam. Sura ya 5 suratul Maida aya 72. Anasema hivi Allah, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa, yani Yesu bin Maryam. Ehe. Na hali ya kuwa Masihi Yesu alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wala wakuwasaidia siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna wengine wamekufuru, lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih Isa bin Maryam, wamekufuru watu waliosema Masihi ambao ni Yesu mwana wa Maryam eti pia ni Mungu, ilhali Mungu ni mmoja tu. This is wrong. This is going against the foundation of Islam, which clearly demarcates that God is only one. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Baba, endelea tu katika aya hiyo ya 74. Inasema hivi 73. 73 na. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea anasema hakika, yani bila shaka, wamekufuru wale watu waliosema Mwenyezi Mungu mtukufu eti ni mmoja katika wale waungu watatu. Waungu watatu wamekuja nao wa Kristo. Hata Mayahudi hawakubali kuma kuna waungu watatu. Wamekuja nao wa Kristo, wanasema ya kwamba kuna waungu watatu, kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Na mwalimu, leo nilikuwa nazungumza na mtu kule town. Naam. Na tulikuwa tunajadiliana, alikuwa na propose ya kwamba there are three gods in one. And the three gods are equal in purpose. Yani wote wanatoshana. Naam. Sasa mimi nikawa namuuliza, hivi ni Mungu yupi yule aliyemwamrisha Noa ajenge safina ili kwamba watu waokoke ndani? Naam. Akasema ni Mungu Baba. Nikamuuliza, ni Mungu yupi ambaye kwamba Yesu mtoto wa Maryam alikuwa namlilia akiwa msalabani? Mungu yupi huyo? Naam. Akasema ni Mungu Baba. Akasema, nikamuuliza, Mungu yupi aliyeumba kila kitu na kaumba wanadamu? Akasema, wacha tuumbe kwa mfano wetu. Mungu yupi huyo? Naam. Akasema ni Mungu Baba. Nikamuuliza masaa 10. Yote yanakuja kwa Baba. Mwana hana lolote. Nikashangaa, kwani huu mwana, huu Mungu mwana yeye kwani kazi yake nini? Ni Mungu jina tu. Na huu Mungu sijui Roho Mtakatifu jina yake nini, kazi yake nini? They do not have a strong foundation. Lakini foundation ya Kiislamu inasema Mungu ni mmoja na hashirikishwi na nyingine. Sasa Mungu anawauliza ya kwamba miungu gani hiyo yenu hiyo, nafikiri iko hapo mbele, ambao wanakula. Maliza. Na yeye ndiye watu
watu wao. Ehe. Hali hakuna Mungu. Ehe. Ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ehe. Mungu anatoa onyo. Anasemaje? Na kama hawataacha haya wanayosema. Na haya tunakuja kuwaelezea ndugu zetu wa Kristo na wengine, kama hamtaacha kusema kwamba kuna waungu wengine wawili kando na Mwenyezi Mungu. Ehe. Nasema hivi. Naam. Na kama hawataacha hayo wanasema. Naam. Lakini. Naam. Kufuru. Naam. Kudhibitiwa na adhabu kali. Na watadhibitiwa na maliza katika 74. Nasema hivi. Ustadh Yusuf, salamu alaykum. Barakallahu fik. Mashaallah. Ehe. Nasema hivi. Naam. Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu? Ehe. Na kumuomba msamaha? Ehe. Na Mwenyezi Mungu? Naam. Mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ikiwa watatu. Toipi, maliza. Masihi. Masihi. Bini Mariam. Bini Mariam. Sio chochote. Ehe. Ila ni mtume tu. Ila ni mtume tu. Na hii inatakana itoke wazi kwa hawa Kristo waliosema Yesu naye ni Mungu, Mungu mdogo. Wakae wakijue kwamba huyo Yesu sio chochote, sio lolote, bali ni mtume Mwenyezi Mungu kama mitume wengine. Na maliza. Yaani kimantiki nitasoma hivi. Toipi. Yesu. Yesu. Mtoto wa Maria. Ehe. Sio chochote. Ehe. Ila ni mtume tu. Ni mtume tu Mwenyezi Mungu. Na bila shaka. Na mamake. Mitume wengi wapita kabla yake. Ehe. Hawajaona. Hawajaona hawa. Mitume wengi wapita kabla hawajaona. Ehe. Na wote wawili. Ehe. Walikuwa wakila chakula. Yani wote wawili, Bwana Yesu na mamake Yesu ambao ni Mariam alayhi salam, walikuwa nakula chakula githeri na samaki na mkate, kisha wakienda choo. Wakisha kula wanaenda choo kawaida. Hata wewe ulikuwa umebandika lunch ya mana, na saa hizi there is a need for going to the toilet. What are you going to do in the toilet? You are going to dispose of the impurities inside you. Mwenyezi Mungu ni pure. God is pure. He doesn't have impurities. Mwenyezi na unajua Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu. Naam. Ile kwenda choo. Naam. Ni daraja ya mwisho ya udhalili. Kuonyesha wewe sio chochote wala sio, kwa sababu ile unachotoa. Naam. Una produce kitu inatoa harufu mbaya, uweze kuzama. Nani yako sio? Ndio Qur'ani inauliza. Naam. Basi waungu gani hao wanaenda wanaokula na wanaenda choo? Na hii inatakana ndugu zangu wa Kristo waweke katika akili ya kwamba Mungu yupi atakula na aende choo. Na hii ni tahadhari vile vile kwa yeyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Hare Krishna, uwe wale watu wa Rastafarians wa kugota wale. Usijione chochote wewe. You are nothing. Whether you are so smart, you have a lot of money, you have status, you are a person of class, yani wewe chochote you are, you are useless. You are just as useless as that. Na ukitaka kujua kwamba you are useless, wewe kula vitu vyako unataka kula, whether iwe ni ukule kwa McDonald's ama ukule KFC ama ukule kwa kibanda, when time for using the toilet comes, na umefika kwa toilet na imekukaba sawa sawa, kisha upate mtu wako kwa toilet, look at how you'll be behaving, look at how you'll be dancing, kwa sababu huwezi kucontain yourself. You have something so serious inside your tummy, na huwezi kuiweka for long. You are useless. Mali yule mtu ametoka na nawe utaenda, you are not any special. Tusije tunajiona kwamba sisi we are so special than others. Now Mwenyezi Mungu anamaliza hiyo chapter, anasema Mungu gani? Ikiwa mnasema Undeto ni Mungu, manake kule kwetu kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Melkia Undeto, walimchukua watu wa Legio Maria ya kwamba yeye ni Mungu. Basi anasema angalieni huyo Undeto akikula anaenda chooni, Mungu gani atakula na anaenda choo? Kuna Mungu mwingine alitokezea hapa Washingishu, na tulienda na ndugu yangu hapa Ustadh Yahya, anaitwa Yehova Wanyonyi. Yule tulifanya ziara kumwendea. Huyo. Yaani Mungu anaitisha hongo ili umuone. Mungu tulipofika kwake akasema utaonaje Mungu mkono mtupu? Toa kitu. Tukatoa 3,000. Yaani Mungu anachukua 3,000. Hongo 3,000. Tukampatia Mungu ndiye akubali tufanye na yeye
ile munakasha. Tukaambiwa kwanza Mungu lazima ajiandae aamuke. Ehe. Baada ya kuamka ndio tunamuona. Ndio tunamuona. Yaani mpaka ajiprepare. Sasa Mungu yupi? Mungu aina gani? Kisha Mungu akamdhalilisha. Amekufa, ulipata habari hiyo? Na maradhi ya sukari. Na maradhi ya sukari. Alifura mguu. Sasa hapo ni mtihani. Mungu gani huyo anakula na anachoo? This ina confirm ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine kando na yeye. I'm coming back to our topical question. How strong is your foundation? Imani yako. Msingi wa imani yako ni thabiti kiasi gani? Sisi kama Waislamu tunasema msingi wa imani yetu kama Waislamu is very strong, and if you can dare challenge it, we welcome you there. Utuambie bwana, hii msingi ni mbovu, hii mbovu, hii mbovu, na utuelezee na msingi wako na tutaziangalia. Kama huwezi fanya hivyo, mlango wa Uislamu iko wazi, wazi kwa kila mmoja, na tunawaita katika dini ya Uislamu. Njooni mkamsujudie Mwenyezi Mungu kama alivyosema Yesu akafundisha yetu ya kwamba mwenye anashika maneno kafura, ima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutenda yale aliyotuamrisha, au kufuru uende motoni, na ukishaenda motoni na kuapia kwa Mungu aliye hai, kutoka huko itakuwa ni kazi. Akishakutuma kule, hakuna kutoka kule, utahangaika mlele, na hakuna kufa huko, na hakuna kuishi huko, utakuwa unahangaika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan. Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu na maarifa. Sheikh Umari kaeleza kuhusu foundation yetu, foundation ya Uislamu. Yaani mada tunayojadili leo sio mada watu, mada ambayo kwamba imezoeleka. Nikisema foundation ni itikadi yetu, imani yetu, tunaamini vipi. Amezungumzia manabii, amemzungumzia Mungu, amezungumzia itikadi, amezungumzia vile sisi tunaamini na tuna itikadi. Na katika jambo lote akamalizia mwisho kueleza kuwa sisi Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja, hana mwanzo, hana mwisho, hana mfano, hana mithili. Yaani huwezi kumpigia mfano yoyote. Umeona, huyo ndio Mungu tunamwabudu sisi Waislamu. Na itikadi yote sasa hapa utajumuisha imani yako yote. Na usije ukatuambia unajua ilikuwa ikawa, kwa sababu huwezi kuzungumza, Pastor Gerishen, huwezi zungumza kuhusu umesaya ukaacha nyuma ulokole. Lazima utueleze hii, kama ni kansa useme ni kansa, kama ni siha imekuja ni afya useme ni siha, sio kansa. Kwa hiyo foundation, Sheikh Omar kaeleza tu vizuri, na kwa sababu tunaheshimu viongozi pia, ili tukuje pale juu ya meza. Dada yetu anasema amefanya research, anasema amekwenda kuja na andiko zingine kuprove kuwa Yesu waliyadhu billah, a'udhu billah, eti ni Mungu. Haina shida, utapata nafasi, utaongea, utaprove. Bora tu sikuwe kama jana, maelezo iwe mingi zaidi ya andiko. Mchungaji, mtumishi, dokta, sasa nakukaribisha mtumishi Gerishen Odare, wewe tueleze foundation ya Ukristo, asilia yake, na utueleze imani yako imesimama juu ya nini, na hii nyingine ambayo kwamba inatembeza dunia sasa hivi. Na lazima utazungumzia tu Roman Italy, lazima tujue Vatican kuna nini. Tukimaliza nafikiria katika kitengo ya pili tutaangalia vile tutakwenda. Karibu sana Waislamu, umeleta maiki, speaker, viti. Wewe unakuja tu na suti na tai, na utueleze maneno ya ukweli. Hatutaki uongo, tafadhali. Utueleze haki. Na mimi najua wewe ni mkweli. Kama unaona pahali inakaakaa imehang, unatueleza. Karibu sana mtumishi. Asante. Baruk ata yawe Eloheinu. Mele kaulam. Shem kevod malkuto leolam vaed. Vashem Yashua Hamashia Isha Shalom. Mode ani ifeineka. Mele kai vekayam. Sheheke sarta vemishmarti bikemla raba emunateka. Vayashem Yashua Ariel Hayehuda. Ariel Hayehudushalaim. Ariel Hayehudushalaim.
Ariel ha Bethlehem, Ariel ha Nazareth, Ariel ha Maaretz, Israel isha shalom. Basi baada kumshukuru mtakatifu wa Israeli kwa lugha ya Biblia ya Kiebrania, nataka nitoe msingi ya imani yetu. Mwalimu aliyenitangulia Sheikh Omar al-Bashir amegusia misingi zake ambazo naamini kama sikuzisikia zote, ametangulia kugusa zile tano za kwanza ambazo ni kusujudu ukielekea jiwe la Maka, kutoa zakat, kuhiji, kusaidia maskini na wajane na mambo kama yale. Kutoa swala mara tano, hiyo sio shida kwa sababu Wahindi wanaomba mara 15. Sasa hiyo tayari wamekuwa overtaken, hiyo si msingi. Uwezi ukasema kama unaomba mara tano alafu useme wewe ni bingwa. Kuna watu wanaomba mara 15 kwa siku moja. Kwa hivyo hapo wamekupiga knockout, hautakuwa wewe si bingwa. Jambo lingine, hatuwezi kuona msingi katika kuelekea jiwe la Maka la Al-Kaaba. Jiwe la Al-Kaaba kulielekea, ile si msingi kwa sababu kwa mujibu wa Walawi 27 kule ni kuabudu sanamu. Maana ile jiwe si Allah subhana wa taala, hiyo jiwe nyeusi si Allah subhana wa taala. Na kwa hivyo kama hiyo huyo si Allah subhana wa taala, ni jiwe tu jeusi, basi itakuwa ni kuabudu sanamu, pale hakuna msingi. Na kama Allah yuko ndani hiyo mawe, hatujawahi muona, hatujawahi ambiwa ni nini kwa ndani hiyo mawe. Kwa hivyo kuelekea jiwe au kuelekeza uso kwa jiwe kule Maka, hiyo sio msingi ya imani kabisa, hiyo si msingi. Msomaji, ndio mbona unaitika kidhaifu dhaifu? Ndio msomaji, naam, nipigie Waebrania 12:1. Naam, Waebrania, naam, wacha nitafute Waebrania. Nataka nizungumzie msingi ya imani yetu kwa sababu mwenye hiyo msingi amedhalilishwa kwamba anaharisha kwa choo, anakula ugali na samaki. Yaani amedhalilisha msingi, ameenda kwa msingi akaidhalilisha, akajaribu kuivunja vunja ili msingi isiwepo. Lakini msingi ya imani ya watu wa Biblia ndio hiyo katika Ibrania 12:1. Soma. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, naam, na tuweke kando kila mzigo mzito, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile, naam, ituzingayo, naam, kwa upesi, naam, na tupige mbio, naam, kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, naam, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Unasikia vile Biblia inasema? Nani ameanzisha imani ya Biblia? Nani ameanzisha hiyo imani? Waislamu wamefundishwa na wanafundisha ya kwamba mwanzilishi wa imani yetu ni Mtume Paulo. Hiyo si kweli. Rudia tena aya ya pili Waislamu wasikie, ili Sheikh Omar al-Bashir atakaporudi kwa msikiti kesho aache hii uongo wa kusema ti imani ilianzishwa na Paulo. Sikiliza aya ya pili inavyosema. Hii ukora ya yaya kupona pona na magunia ya mchele alafu kwa sababu amesoma haya. Sikiliza aya ya yaya. Tukitazama, naam, Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hivyo imani haikuanzishwa na Paulo, imani haikuanzishwa na Petro, imani haikuanzishwa na Pop kule Rome, imani haikuanzishwa na Canterbury ama SDA, ilianzishwa na Mwokozi wetu aliyetuokoa. Kwa hivyo tukijibu swali ya mwalimu al-Bashir ya kwamba msingi wa imani yetu ni nini,
jibu inakuwa ya kwamba msingi ya imani ya watu wa Biblia ni Mwokozi mwenyewe. Yeye ndiye foundation. Na ukisoma katika Mathayo 16 nikinukuu, anasema hivi: nitajenga kanisa langu juu yako na malango ya kuzimu hayataiweza. Anasema hivyo. Kwa hivyo mwenye kujenga kanisa na msingi wa kanisa ni Mwokozi mwenyewe. Yeye ndio foundation ya imani yetu. Sasa wakati Sheikh Omar al-Bashir anasema kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa choo, haezi kuwa Mungu. Yesu alikuwa anakula samaki na ugali, haezi kuwa Mungu. Yesu alikuwa anajisaidia haja ndogo, haezi kuwa Mungu. Wakati Omar al-Bashir anasema hivyo, ni msingi anavamia. Ni msingi anaipiga. Unaona wakati barabara inatengenezwa hapa, kuna ile kifaa iko na chuma inagonga gonga hivi mamawe, inagonga gonga mamawe afi na bomoa mamawe hiyo. Sasa Omar al-Bashir anapouliza msingi ya Biblia, ya imani ya Biblia ni nani? Ukisema ni Yesu, atasema Yesu alikuwa anaenda kwa choo, haezi kuwa msingi. Yesu alikuwa anajisaidia haja ndogo, haezi kuwa msingi. Yesu alikuwa anakunywa vinywaji na anakula chakula, baadaye anajikuta kwenye choo. Na akasema kwamba tendo la kwenda chooni ni udhalilishaji mkubwa wa mwanadamu katika kiwango cha mwisho. Sasa wakati msingi imeshajitokeza na wewe unaidhalilisha, unaikataa, hatuna jambo lingine la kukuonyesha ila kukudhibitishia ya kwamba huyo huyo Masihi ambaye umemkataa, yeye ndiye msingi ya imani ya watu wa Biblia. Na kuna mahali Biblia inasema hakuna msingi mwingine ambao umewekwa isipokuwa msingi aliyoiweka Mwokozi wetu. Wakati Muhammad amekuja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abdala Al-Hashemi Al-Quraysh, wakati amekuja, yeye amejaribu kuweka msingi mwingine tofauti. Na hiyo msingi mwingine tofauti ndio hii Omar al-Bashir na yaya wanawika nayo hapa. Hii ni msingi geni. Kuna original foundation ilikuwa. Na hiyo original foundation haiwezi kabadilishwa, kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye tumesimama juu yake. Hatuna mambo mengi sisi kwa Biblia. Pengine alikuwa anatarajia tuhesabu mambo kama 10, 15. Hatuna msingi 2, 3, 4, 5, 6. Hapana, msingi ni moja. Na tumesoma hiyo msingi ya kwamba ni Mwokozi wetu ndiye msingi wa imani ya Biblia. Na niposa umesikia Sheikh Omar al-Bashir ameinuka kwa tarimbo, ameinuka kwa nyundo, ameinuka kwa katapila, ameinuka kwa rola, ameinuka na kila kitu kujaribu kufukua na kung'oa hiyo foundation. Lakini kwa bahati mbaya meno ya katapila yake inazidi kuvunjika hapa. Kwa hivyo wakati Muislamu anakuuliza wewe kama unaamini Biblia, msingi yako ni nini? Mpatie Waibrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wacha irudiwe tena kwa mara ya tatu isikike. Irudia mara ya tatu isikike. Naam, msomaji. Tukimtazama Yesu. Naam. Mwenye kuanzisha. Naam. Na mwenye kutimiza imani yetu. Unasikia vile anavyosema? Kwanza anasema kwamba ni yeye ameanzisha na ni yeye ataimaliza. Katika imani ya Waislamu wanasema wanaamini pia kwamba atarudi, lakini kurudi kwake itakuwa ni kuchoma misalaba. Sasa sijui hiyo ufunuo imetoka wapi. Wanasema Yesu atarudi, lakini atakaporudi atatembea kwa kila kanisa akichoma misalaba. Hivyo ndivyo wanafundishwa. Lakini wacha niseme hivi. Hii imani ambayo ilianzishwa na Mwokozi wetu, hakuna anayeweza kuimaliza, hakuna anayeweza kuisimamisha, hakuna anayeweza kuipunguza,
hakuna anayeweza kuizima. Hata Muhammad afufuke leo, hawezi kumaliza hii imani, hawezi. Na hata malaika yule aliongea naye kwenye pango, Jibril akuje na yeye, hawezi maliza hii imani. Kwa sababu gani? Msingi uliowekwa ni msingi thabiti, si msingi ya kujaribu jaribu. Jambo la nne na la mwisho ambalo nitakubaliana na mwalimu, kwa sababu wanasema baniani mpige lakini kiatu yake ina dawa. Baniani mpige lakini ukimvua kiatu ina dawa. Mwalimu amesema ya kwamba hatuna Mungu watatu. Hiyo nitakubaliana na yeye. Kwa hiyo point amesema nitakubaliana na yeye. Biblia imehubiriwa vibaya na wahubiri wetu makanisani. Wanakuhesabia Mungu tatu. Msomaji. Ndio. Twende Kumbukumbu la Torati 6:4. 6:4 Kumbukumbu la Torati. Sasa wakati nimejipanga nikunyoe ndo naamsha hapa hii kanzu yako. Sukae chini kushughulikie. Haya, dakika mbili ya mwisho basi. Soma Kumbukumbu la Torati 6:4. Haya. Kumbukumbu la Torati 6:4. Naam mwalimu. Haya, inasema hivi. Naam. Sikiza e Israeli. Unasikia? Huyo ni Musa ameambiwa na Mungu, hebu ongelesha Israeli na uambie wasikilize. Naam. Sikiliza e Israeli. Bwana Mungu wa Israeli. Bwana ndiye mmoja, si watatu. Hiyo ni Biblia imesema hivyo. Kwa Kiebrania inasema hivi. Shema Israel. Yahweh Eloheinu. Yahweh Echad. Hiyo ni Kiebrania sasa. Yaani Musa anawaambia Waisraeli ya kwamba mtakapoendelea katika safari ya imani, msije mkawa na miungu tatu, mungu mbili, mungu nne, mungu tano. Muwe makini kufahamu ya kwamba Mungu ni mmoja. Na ndiposa Mokozi akamwambia Toma, akamwambia wanafunzi, mkimuona Baba mumeniona. One thing, sio tatu. Kuna mahali pengine akasema katika maandiko matakatifu ya kwamba muwe kitu kimoja kama vile mimi na Baba ni kitu kimoja. Kwa hivyo si Mungu wawili watatu kama vile Roma alileta. Hii mambo ya kusema Mungu ni watatu ni ukora wa Katoliki, sio Biblia kabisa. Hii ni ukora ya Wakatoliki walileta kwa imani. Lakini Mungu ni mmoja kwa mujibu wa Biblia. Amejidhihirisha katika namna nyingi, lakini yeye ni mmoja. Hiyo tu ndio point nitakubaliana na mwalimu Omar al-Bashir, ya kwamba kuna upotovu fulani wa kueneza ya kuhesabu Mungu. Mungu hahesabiwi, wote hesabu Mungu aje. Yeye ni mmoja. Shema Israel. Yahweh Eloheinu. Yahweh Echad. Sikiliza Israeli. Bwana Mungu wako, Bwana ni mmoja. Na kama wangekuwa watatu angesemea hapo kwenye Tora. Lakini kwa sababu mwalimu hataki nipumue, itabidi tu nikae chini. Narudi katika kukuru kakara nafasi ikipatikana. Kwa hivyo msingi wetu ni Mwokozi wetu. Na hiyo msingi haitikisiki, haing'olewi, haibomolewi na itasimama imara hata mwisho wa dahari. Karibu mtumishi, unapenda mike ya Waislamu? Nafikiria mtumishi amejitetea tu. Kwanza nimpe dozi kabla hajakaa. 18:17 mithali. Haya. 18:17 mithali. Akienda kuketi hapo 18:17. Amejitetea. Alafu wanasema Watanzania ameongopea umma. Yaani amedanganya umma. Unadanganya umma hadharani tena kwenye stage live hadharani. 18:17 mithali. Angejitetea kwanza. Mtu anayejitetea kwanza huonekana kuwa ana haki. Baadhi ya Wakristo wamemwona ana haki. Kweli huyu ni dokta na nini yeye anafaa. Lakini jirani yake sasa kumchunguza. Sasa mimi Yahya kama jirani yake nimekuja nikuchunguze. 12:1 kitabu cha Waebrania.
Aya 12 moja wa Ibrania. Uongo wa kwanza utazidi ule wa mwisho. Aya 12 moja. Eh. Amesema mwanzilishi wa imani ya Ukristo ni Yesu. Sasa nashangaa historia gani anasoma. Hebu nipigie 12 moja. Basi na sisi pia. Wehe, mbili. Mbili. Naam. Tukimtazama. Sawa. Tukimtazama Yesu. Naam. Mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Ina maana ile imani yako naye ni Yesu ameanzisha. Angalia contradiction. Nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume 12:25. 12:3 Matendo ya Mitume. Naam. Hai, wacha nisome 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Naam. 12:20 Inasema? Naam. Kisha akatoka akaenda Tarso. Huyu ni Barnaba alitoka akaenda Tarso. Kumtafuta Sauli. Alimtafuta Sauli Paulo. Hata alipokwisha kumuona. Hata alipokutana na Paulo. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Sana. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Ndio. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Paulo na Barnaba wakusanyika pamoja na kanisa. Na kuwafundisha watu wengi. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi. Na wanafunzi. Waliitwa wa Kristo kwanza. Hapo Antiokia. Wanafunzi wa kwanza wanaitwa wa Kristo wanapatikana Antiokia. Huyu ni Paulo anasema. Sasa Paulo anazungumza maneno haya. Kanisa ya kwanza na wanafunzi wa kwanza walitambulika na kuitwa wa Kristo ilikuwa ni Antiokia. Baada ya Barnaba na Paulo kuanzisha hii fitna ya Ukristo. Je, Yesu na Paulo walionana? 12:3 kitabu cha Wakorinto wa 2. Ndio nafundisha. 12:5 Wakorinto wa 2. Alafu umesoma historia gani wewe? Wewe una Wakristo wote wanajua historia ya Kristo. Paulo ndio ameanzisha. Wewe unakuja kutuambia Yesu ameanzisha? Asikia Paulo na Yesu hawajaionana kabisa. Naam. Kwa habari za mtu. Naam. Kama huyo. Naam. Nitajisifu. Ehe. Ni wa pili. Wa pili 12:3. 3. Anza 2. 2. Namjua mtu mmoja katika Kristo. Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo. Yapata sasa miaka 14. Anasema imepita miaka 14. Kwamba alikuwa katika mwili sijui. Huyo Yesu kama alikuwa ni mtu wa mwili sijui. Huyu ni mwanzilishi wa Kristo. Anasema hajui kama Yesu alikuwa ni mtu anatembea alikuwa na mwili. Ehe. Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Kama ilikuwa ni roho inatembea mimi sijui. Mungu ajua. Sasa Paulo ndio anaanzisha alafu yani daktari vile alikuwa anakuheshimu. Unakuja unadanganya kabisa ati Yesu. Sio unacheka na huruma huruma. Sio, niangalia hapa mimi ndio nimekubatiza. Yaani unadanganya umma tu live hadharani. Alafu akakuja akasema Omar al-Bashir unadanganya umma. Unasema Yesu ameenda choo. Yesu sijui nini. Wewe ukumbuki Yesu alikuwa anakula samaki. Tena alikuta watu wanakula samaki akambia hebu kata hiyo mkate nipe na hiyo samaki. Hii ni mwili. Hebu gusagusa shika. Nishike, si ni mwili. Na akula samaki. Alikuwa anaenda choo. Sasa unapinga nini? Tena sio kukulio tu, alimalizaliwa, akatairiwa, akavalishwa pampa. Wee, 2:6 kitabu cha Luka. Fanya haraka. 2:6 Luka. Naam. Inasema hivi. Ehe. Aya, nimefikia. Naam. 2:6 Luka. Inasema. Naam. Ikawa katika kukaa huko. Naam. Siku zake za kuzaa zikatimia. Sana. Akamzaa mwanawe kifungua mimba. Akazaa firstborn. Kifungua mimba. Huyu ni firstborn. Akamvika nguo za kitoto. Anavalishwa pampers. Sasa Mungu anavalishwa pampers. So unaniangalia na huruma. Mungu unajua pampers? Huko kwetu hatutumii pampers, tunatumia hii leso ya wanawake na katwa mara mbili anafungwa. 21. 21. Hapo. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Tena Yesu alipoanza kufika miaka 8, siku 7 akaanza kugugugu, wakamshika wale wazee. Wakasema nini? Kumtahiri. Aliitwa jina lake Yesu. Sasa tena Mungu anatahiri. Alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Mungu anatahiriwa. Inatokea hapo tena. 12:36 Yohana 12:36.
Aya wacha tuisome inas. Alafu namalizia na foundation ya mwisho. 36 inasema? Eh. Maadamu mnayo nuru. Maadamu mnayo nuru? Yaani nini nuru hiyo? Ehe. Ili mpate kuwa wana wa nuru. Eh sana. Hayo aliyasema Yesu akaenda zake akajificha wasimu wake. Naam. Walakini. Ehe, 11:36. 11:36. Kwa hiyo unapata daktari aliposimama hapa aliungaunga. Kitu kimoja anaongea ukweli. Ni pale aliposema hakuna mambo na hii Trinity. Sasa ukiangalia ile imani tunazungumzia hapa, according to Bible, tunazungumzia imani iliyoanzishwa Rumi. Na baada ya kuanzishwa Rumi huko, huko ndio mambo yote makao makuu. Unaona, hii ndio imani tunazungumzia. Sasa wewe ungetuambia imani nyingine ambayo kwamba labda ilianzishwa Yerusalemu, sasa umejichanganya, hujatueleza foundation yako. Kwa sababu ile imani inajulikana na Bible ni 1:7 Rumi. Nifungulie 1:7 Rumi nikae. 1:7 Rumi. Rumi inasema? Eh. Haya, wacha tuisome 1:7 Rumi. Rumi. Naam. Foundation inasema? Eh. Kwa wote walioko Rumi. Kwa wote walioko Rumi. Wapendwa na Mungu. Tena unasikia? Wanapendwa na Mungu, sio wewe. Ehe. Walioitwa kuwa watakatifu. Tena hawa kwa Rumi ndio watakatifu, sio wewe. Utoke Bondo ujiite mtakatifu. Ah. Hao wanaotoka Rumi ni watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu. Unaona Biblia inawatambua hao. Ndio unaona leo kuna Baba Benedicto kama baba mtakatifu aliyekuja hapa juzi. Kuna baba mtakatifu, kuna hawa masista wanachaguliwa. That's why unaona makanisa yote ya Katoliki yanalipo kutoka huko juu. Kwa hiyo foundation yetu sisi Waislamu, tunaamini Mungu ni mmoja. Hii ni imani ambayo kwamba ilifunzwa na Yesu. 12:28 kitabu cha Marko. 12:28 Marko. Eh. Haya, wacha tusome. Sasa nataka nimfundishe tu foundation yetu. Imani yetu imesimama kabisa. Naam. Eh, inasema na mmoja wapo andisha katika. Naam. Akawasikia wakisemezana naye. Naam. Akatambua kuwa amewajibu vema. Sana. Akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo kwanza? Akamfundisha, akamuuliza katika amri yote ya Mungu ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii. Eh. Sikia Israeli. Eh. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hiyo ya kwanza. Qur'ani liko sura nyingi sana. Ukisoma Qur'ani 114 aya ya kwanza, ukisoma Qur'ani sura ya pili 155, ukisoma Qur'ani 21:78, ukisoma Qur'ani iko aya nyingi zinazozungumzia Mungu mmoja, Mungu mmoja. Ya pili, imani yetu tunaamini Yesu mtoto wa Maryam hajafika msalabani, hajasulubiwa kabisa. 12:40 Yohana, hajasulubiwa. Hii ndio foundation yetu, tunaamini. Naam. 12:40 Yohana, tunaamini wa makataluhu yaqina, hajauawa kabisa. Naam. 12:40 Yohana. Yohana 12:40. Naam. Amepofusha macho. Yohana 12:40. 12:40. Anza 38. 38. Naam. Ah, inasema ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema. Naam. Bwana. Naam. Ni nani aliyezisadiki habari zetu? Naam. Na mkono wa Bwana. Wewe angalia Biblia vizuri. 12:38 kitabu cha Mathayo. Marko. Mathayo 12:38 mpaka 40. Usitie kompyuta. Kompyuta yangu haina era. Safina. Kompyuta yangu haina era jamani Rashidi. 12:38. Naam. Hapo baadhi ya waandishi. Ehe. Hapo baadhi ya waandishi na mafarisayo wakamjibu wakasema. Sana. Mwalimu. Nataka kuona ishara kwako. Naam. Akajibu akawaambia. Ehe. Kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Wala hakitapewa. Hakitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona. Kama vile. Kwani kama vile Yona. Naam. Alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Sana. Ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa. Atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Na hii ndio imani ya Waislamu. Hii ndio imani yetu sisi, tunaamini alikuwa hai tu. Na baadaye aliwatokezea wakiwa wanalia, wanaomboleza, wakijua maiti iko ndani. Yesu akamguza akamwambia, mama amka.
mimi mwanao Yesu. Wakati akiwa anaelekea Yerusalemu, alikutana na baadhi ya watu wakiwa wanaongea habari Yesu alisulubiwa, Yesu tulimsulubisha. Akawatokea akamwambia, mnamzungumzia Yesu gani? Akamwambia, tunamzungumzia Yesu yule wa Nazareti. Akamwambia, si ni mimi? Wakashtuka. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa hai, na ndio imani yetu sisi Waislamu. Mia tatu, sisi Waislamu tunaamini kitabu cha uongovu Mungu alipatia manabii: Taurati, Injili, Zaburi na Qurani. Tunaamini Taurati hakuna hapo. Tunaamini Injili haiko hapo. Tunaamini Zaburi haiko hapo. Tunaamini kuna baadhi ya mabaki baki kidogo, lakini Taurati walitia kalamu. Na hii sio maneno yangu, 8:8 Yeremia nikae chini. Alafu dokta, unajua ni time sasa ya kukuru kakara. 8:8 Yeremia nasema. Si utakuja tu hapa kukuru kakara yako, tunaifanya katika standard ya VIP. Si wewe ni unajua wewe na Omar. Hao jamaa ni Wajaluo. Na Wajaluo wanapenda ile. Wanataka wapaki hapa kitu kama range. V8. Wanavaa suti. Huyu Wajaluo hata ukiwapeleka Mombasa lazima avae suti na kuna joto. Wao ndugu zetu, na lazima aongee English. Hata akiagiza, hata akienda katika banda ndogo tu, yule waiter lazima azungumzie Kiingereza, akiagizwa chai na maji. Ndugu zetu wanapenda ukubwa.